You know
kwa ajili ya vipindi ambavyo amechilia mahali hapa. Tumemwabudu Bwana, tumemsifu Bwana. Mwambie Bwana, ninakushukuru ni kwa ajili ya kunipatia nafasi ya kuweza kukuabudu, ni kwa ajili ya kupatia nafasi ya kuweza kukusifu. Kuna wengi wametamani hata wapate nafasi ya kuweza kukanyaga, hata kuingia katika nyumba ya Bwana. Mimi na wewe Bwana ameturehemia. Mwambie Bwana, ninakushukuru. Mwambie Bwana, ni asante. Father, we bless your name. Thank you Jesus. Thank you Jesus for the blessing of life. Thank you Jesus for the blessing of salvation, that you chose us even before us choosing you, that you chose us when we were sinners, that you chose us when we were in debt. God, you saved us. God, you chose us. Na ndio Bwana tunasema uinuliwe hata asubuhi ya leo. Ni kwa neema zako Bwana, ni kwa neema yako. Acha Bwana tukakuabudu, acha Bwana tukakuinue. Mahali hapa Bwana tunasema kwamba sisi tunashuka chini ili wewe Bwana ukainuliwe, ili wewe Bwana ukainuliwe, ili wewe Bwana ukainuliwe katika jina la Yesu Kristo. We bless your name Jesus. Unastahili Bwana. Mimi nipungue, wewe ongezeke. Mimi nipungue, wewe ongezeke. Mimi nipungue, wewe ongezeke. Mimi nipungue, sia ongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe ongezeke. Mimi nipungue, mimi nipungue, wewe ongezeke. Mimi nipungue, mimi nipungue, wewe ongezeke. Tukiri sote kwamba tupungue mbele zake. Tukiri sote pamoja, mimi nipungue, wewe ongezeke. Uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe ongezeke. Mimi nipungue, mimi nipungue, Bwana, wewe ongezeke. Mimi nipungue, nipungue, nawe Bwana, nawe Yesu, wewe ongezeke. Uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana. Nipungue, wewe ongezeke. Mimi nipungue, wewe Bwana ongezeke. Mimi nipungue, wewe ongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana.
rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja katika safari yangu tatembea na wewe. Kwa dakika mbili acha tuende mbele za Bwana. Shukuru Bwana, mwambie pamoja Bwana, mahali popote niapo na kutoka mahali popote Bwana, kanyagapo hata niwe pamoja nawe, chochote nifanyacho hata niwe pamoja nawe, hata mahali hapa bila kufurahia uweza wake, bila kufurahia baraka ya Emmanuel, inakuwa ngumu hata kuelewa neno lake, inakuwa ngumu hata kusikia sauti yake. Mwambie Bwana, you need the blessing of Emmanuel. I need to enjoy you be with me. Mwambie Bwana, ninataka kufurahia kwa pamoja nawe, ninataka Bwana kufurahia uwezo wako. Mwambie Bwana, ninataka kufurahia uwepo wako katika jina la Yesu Kristo. Tunapofurahia uwezo wa Bwana, tunapofurahia uwepo wa Bwana, uponyaji, kubarikiwa, kuinuliwa kuko juu yetu katika jina la Yesu Kristo. We bless your name, we bless your name, we bless your name. Uinuliwa Bwana, maana wewe ni Mungu. Pamoja nawe Bwana, pamoja nawe Bwana, pamoja nawe Bwana. Niombe leti ya kwamba tu pamoja nawe, niombe leti ya kwamba tutafurahia uwezo wako, uwepo wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Acha tunapoenda kusikia neno lako Bwana, acha neno lako likawe chini maishani mwetu, acha neno lako likawe chini kwa maishani mwetu, acha neno lako Bwana likawe chini, acha neno lako likawe uzima, uzima tele tele, katika jina la Yesu Kristo. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja sadaka ya makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nadhani sote tulikuwa tumesimama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naona dadi peke yake ndio amesimama, wengine wote ni wazee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Na kuna wale ambao wako katika maombi, Mungu awapatie neema, na kuna wale wenye wameketi ni kuchoka, Mungu awapatie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Asanteni sana watumishi wa Bwana. Wakati wanapokuja, just appreciate them. Haleluya. Wapigieni makofi, wapigieni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Amen. Ninajua wakati mwingi unapata tunachoka kwa sababu ya wiki nzima, kwa sababu ya mambo mengi huku na huku, mambo mengi tunafanya kama wanadamu,
kazi nyingi tunapitia kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini katika yote neno la Bwana linasema kwa wale wamtumainio Bwana, Bwana atawapatia nguvu mpya. Haleluya. Watamtukuza Bwana bila kuchoka. Haleluya. Watakimbia bila kuchoka. Haleluya. Watamtumikia Bwana bila kuchoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. I know nimesema leo acha nifanye testing and I can see. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Haleluya. Karibisheni mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Mnamuonyesha mahali anaketi. Mzee mnamwangalia, mnamwachanisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Namshukuru Bwana ni kwa ajili ya nafasi hii ambayo amenipatia tena ya kuweza kusimama na kumtukuza huyu Bwana. Ya kuweza kusimama na kusema yeye ni Bwana. Haleluya. Ya kuweza kusimama na kushuhudia ya kwamba yeye ni Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana hata kwa ajili ya vijana wetu ambao wamechukua zamu ya kusimama na huduma mahali hapa, na ninaamini ya kwamba hiyo ni mbegu na haitawahi kuoza ibakie chini. Itaoza na itachipuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namaanisha hakuna kitu inamea kama haijaoza mwanzo. Haleluya. So inaonekana nikana kwamba ni mwanzo tu. Nikipeana ushuhuda wangu kwa uchache kabla niendelee. Ile saa iko sawa? Can I go with that time? Because I don't have anything here that I can see time. 11:38. So iko nyuma na 10 minutes. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nikiwa kijana nimemtumikia Bwana. Kutoka ile siku Bwana aliniokoa nikiwa katika mkeka ule wa mauti. Madaktari wakiwa wametafuta ugonjwa wamekosa. Maana madaktari wanatibu kitu ambacho kinaonekana kwa labu. Madaktari wanatibu kitu ambacho kinaweza onekana kwa microscope. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kila kitu kiangaliwa kiko sawa na wewe uko mgonjwa, mapepo hayaonekaniki kwa labu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Demonic powers hakuna microscope inaweza ona. Na namshukuru Bwana, alisema bado sijamalizana nao. Hata wakati ule nikiona kwamba maisha yangu yamefika mwisho, sikujua kwamba siku moja nitakuja simama nishuhudie kuhusu Kristo. Haleluya. Wakati Bwana aliponiokoa, nakumbuka mama yule akakuja mahali pale, maana ameambiwa kuna msichana anakufa mahali na ni mgonjwa, hamukangi, anashindanga hapo kwa mkeka. Na wakati mama yule alipokuja mahali pale, aliniambia jambo moja: msichana, nimekuja kukuombea Mungu akuokoe. Hata ukifa leo ujue unaenda mbinguni. That is something I will never forget. Na hiyo kitu ikanipatia, it gave me hope, because I knew I was dying but I didn't know ninakufa ninaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Deep inside I knew something was wrong and I knew I was dying but I didn't know nikikufa ninaenda wapi. Na wakati alipokuja kunipatia that assurance, wakati ule nikampokea Bwana na nikajua kwamba kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule sikubeba tena maisha yangu, na ningeona Bwana akinitia nguvu,
Na nikajiona Jumapili moja nimeenda kwa kanisa, ilikuwa karibu, walikuwa wanaweka Holy Speaker. Holy Speaker inawekwa hapo mbele ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. There's that thing inafanya shake. Huwa naiona kila siku, leo sijaiona, ni kama imefichika mahali. Just press it. Na ikafika pale, nikaona kuna keyboard mahali pale. Hiyo keyboard nadhani it was this size, if I'm not wrong, maybe ndogo zaidi ya hii. Nikaona hapo na nikamwambia Bwana, natamani nikutumikia maisha yangu yote. Na nikaenda kwa madhabahu na nikashika keyboard, wakiona kwamba wamepata mchezaji, na mimi kumbe network hata hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakumbuka wakakuja wakadisconnect, wakatoa yenye napeleka huko, ndio sasa nikae peke yangu hapo nisikie peke yangu. By that time I made a prayer and I made a covenant with God. Kamwambia Bwana, nitakutumikia maisha yangu yote. Na sikujua vile Bwana aliniponya. I don't know. Wakati ule sisomi, nimedrop shule. Na nikakaa mwaka mzima. Na wakati nilipotoka pale hiyo Sunday, kanisa ikasemezana kwamba kuna Bible school yenye pastors wanafanya Nairobi. So watanichangishia, I go there instead ya kwamba nikae huku nyumbani nipatane na mambo mengi nikasikize injili. And that was 2005, 21 years ago. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaenda Kilimani kasikiza injili for the first time. Sikuenda pale kusikiza injili kwa sababu nataka kuwa pastor. Nilienda pale kusikiza injili iniponye. Bwana Yesu asifiwe. Maana sikuwa najua kwamba Mungu alikuwa ananiandaa. Hata kabla nipate certificate ya form 4, nilikuwa na pastoral certificate. But to me it was a paper because I knew I needed the gospel more than anybody. The following year I went back to school. Karudishwa form 3 na nikamaliza 2007 form 4. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wakati ule sikuwa nimekaa, nikiwa seminar pale, nikapewa kazi ya kusafisha bookshop, the showroom. Kulikuwa kuna room inaitwa showroom, ilikuwa inaitwa video room. I don't remember, but it had a room. It had a name, I don't know, video room or showroom. It had everything inside. Ilikuwa na instruments, ilikuwa na vitabu ukifika hapo ukitaka kusoma. So one day missionary Kim akanipatia vitu vingi nikatupe. And I don't just throw things. Lazima niangalie ni nini hichi chenye natupa. Na nikaona ndani kuna kitabu imeandikwa Korean language yote, but imechorwa keyboards yote. And I could see hizo dots zimewekwa. Na nikafuata Korea mmoja akanitranslatea, hii ni C, hii ni D, the major chords. Na kuna minor chords, kuna diminished. So I started with the working of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu alinifundisha keyboard, including guitar. Na nikakaa, na wakati niliporudi Kilifi nikapanda kwa hiyo madhabahu, and it was a surprise. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa among the first ladies wenye wamecheza keyboard Kilifi. Nimetembea kwingi sana, watu wakitaka kuona msichana anacheza keyboard. Ninaenda mahali nicheze ndo niingize wengine uchungu. Kama yeye anaweza cheza, sasa mimi naweza cheza. Kwingine utaenda watu wataona unajionyesha, kwingine utaenda wengine watasema wa train. And that's how it started. Right now, so minus 4 years, how many years are there? 21 minus 4? That's 17. Hallelujah. Sikuwa najua in 17 years to come kuna madhabahu Bwana
atanipatia nikaweze kusimama. I'm just here. Naweza kuwa unaniona tu Reverend, nisikiza mabishop. Kitu nataka kuambia kwamba kila mmoja Bwana amempatia neema yake. I'm just here to testify that is good. Hallelujah. Amen. Niko hapa kushuhudia ya kwamba kuna Mungu. Wakati nilikuwa nimekufa moyo, wakati wazazi wangu walikuwa wamekata tamaa, na Bwana akaniokoa pale. Yule Mungu ambaye aliniokoa pale, huyo Mungu ako na uwezo wa kufanya hitaji lolote ambalo uko nalo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sikuwa najua kama nitakuja kuwa na msichana mrembo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sikuwa najua kama nitakuwa kuja kuwa na kijana mhandisi. Niko na wasichana wawili, sio mmoja. Mwingine asianze kujiuliza ni yupi. Hallelujah. Amen. Sikuwa najua kwamba there's a man somewhere mwenye amewekwa kunitafuta all the way from Nyamira to Kaloleni Chilulu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uone muujiza, mimi naona muujiza. Hallelujah. Unaona ni wasichana wangapi? Unaona ni counties ngapi? Hallelujah. So everything chenye uko nacho wakati unapoona ni jibu. Kila kitu hata kama ni kidogo vipi, wakati unapokichukulia kwamba hichi ni baraka Bwana ameachilia na Bwana ameruhusu, trust me, moyo wako utakuwa ni moyo wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa na moyo wa kulalamika. Mara nyingi tunakuwa na moyo wa kulalamika kwa sababu hatuangalii kile ambacho Bwana ametufanyia maishani mwetu. Unafikiria nitakula nini? Kitu ni kwamba wewe unafikiria utakula nini, na umeamka uko mzima, uko na miguu unaweza tembea, uko na mikono, uko na macho unaona. Kuna mwingine hizo vitu zenye uko nazo hana. Hiyo ni sababu ya kumshukuru Bwana. Unalalamika, au mimi hata sina simu kubwa, hata niko na kabambe. Ndio, kuna mtu mwenye amesaliwa akiwa kipofu hata hajui aina za simu zenye ziko. Hallelujah. Anapewa kabambe, anapewa mtu akipiga una receive na hii side. So maybe anaekewa mark, hajui messages zinaandikwa aje. Wewe Mungu amekubariki hata na hicho kitu. Si mwambie Bwana ni asante. Hallelujah. Watoto tunarudi shule, unaweza pata hauna kitu chochote ama hauna vile vitu ambavyo unahitaji kama mwanafunzi. Mzazi ameng'ang'ana, badala ya kuwa upate baby trouser 3 ama trouser 2 kama wengine, you only have 1 trouser, ama you only have 2 trousers, ama you only have 1 shirt. Unaifua jioni, asubuhi imekauka. Shukuru Bwana hata kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anatamani hata huko shule aende na hajaenda. Wewe umeenda, ni shati iko ngapi? Unamshukuru Bwana kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana katika kitabu kile cha Zaburi, the book of Psalms chapter 125. The book of Psalms chapter 125. I'm reading verse 1 and 2. The book of Psalms chapter 125. Nadhani kila mmoja ambaye kuna Biblia kwa mahali pale. Verse 1 and 2, the Bible says, those who trust in the Lord are like Mount Zion. Those who trust in the Lord are like Mount Zion. I'm reading from NIV. So kama uko na Biblia aina nyingine usishangae ukajiuliza kwani mama anasoma wapi. Unaweza kuwa kuna New King James. I'm reading from NIV. Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be shaken.
but endures forever. Bwana Yesu asifiwe. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord surrounds his people, both now and forevermore. Hallelujah. Wale wanaomwamini Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatawahi kutingisika. Enda kunyeshe mvua ya mawe, enda kunyeshe mvua ya vipi, maana mlima hautengezeki na mchanga tu. Bwana Yesu asifiwe. Mlima kuna mawe ambayo huwa yako pale, na unapata haya mawe si mawe tu. Wakati unapoenda Chasimba kutoka na njia ya Kaloleni kwenda Kilifi, kuna mahali pale tulikuwa tukipita tukiwa wadogo. Sasa hivi ninapita ninaangalia, kuna mawe pale huwa yanamea, they keep on growing. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mawe yamekuwa mahali pale, na ni mlima, lakini ni mlima wa mawe, inaendelea kumea kila siku. Na yale mawe yamekuwa pale hata kabla nizaliwe. Nikiwa mdogo tunaenda Kilifi tunayaona, na mpaka yako pale mpaka Yesu aje, yale mawe yatakuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unapomwamini Bwana, when you put your trust in God, when you put all your hope in God, inasema ya kwamba Bwana yeye mwenyewe huwa anatufanya. Wakati alipoita wanafunzi wake, hakuita watu ambao walikuwa wanajua neno. Hakuita watu ambao walikuwa wako sawa, wamejihami. Some of them doubted. Wakina Nathaniel wakauliza, is there something good that can come from Nazareth? Kuna kitu chochote chema kinaweza toka hiyo area? Ni kwa sababu hawakuamini kwamba kuna Mesaya anaweza toka huko. Yohana wakati alipopitia changamoto, you can imagine this is somebody who not only prophesied, not only confessed kwamba there's somebody coming mwenye is greater than me. This is somebody who baptized Jesus. Hallelujah. Hata wakati ishara inafanyika, ishara ya Roho wa Bwana akishuka kama dove, njiwa, sauti katokezea kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Who was there? It was Jesus and John. Bwana Yesu asifiwe. So John could see, could hear the voice of God, but because of problems, but because of hardships, akaanza kudoubt, akaanza kutoa trust yake. Napenda sana wakati ninaposoma kila wakati hiyo neno, maana inanitia nguvu ya kwamba haijalishi hata kama mambo itaonekana vipi, continue trusting in him, because there's nothing you can do. You can't give yourself life. You can't do anything. When you reach that point of surrender, trust me. Yohana akajipata katika shida, akajipata yuko gerezani, na pale gerezani akaona kwamba mambo hayaendi vizuri, maana hakuna gereza lenye liko vizuri. Achana na hii ya movie yenye tunaonyeshwa. Hallelujah. Yeah. Sometimes we watch movies as family, na unapata wakati mwingine tunaangalia tunaona gereza za huko nje, unaonyeshwa mpaka mtu analetewa ako kwa room, kuna room services, unajiuliza hata mimi niende huko nifanye nini pale huko? No, hizo ni movies. Bwana Yesu asifiwe. When it comes to gereza, kuna wale wenye wameenda cell, everything is there, you are being given buckets there, everything is there, eating is there, and everything there. Na Yohana angesikia
ndani yake ya kwamba mimi nilihubiri neno la Bwana, mimi nimebatiza huyu Yesu, mimi nimefanya kila kitu, nimeandaa mpaka njia. Sasa hivi anajipata kwa peke yake, hakuna mwenye anakuja kumwangalia apart from wanafunzi wake, na wanafunzi wake hakuna mazuri wanamletea, ni udaku tu wa kumvunja moyo zaidi. Wanamwambia huyo Yesu, najua huko anaendelea kufanya kazi. Kafika mahali akawaambia, kamuulizeni huyo mwanamume kama ni yeye Masihi mwenye nilikuwa ninahubiria ama kuna mwingine anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule hata yeye mwenyewe haelewi. He doesn't know who to trust. He doesn't know what to trust again. Because anaona maisha yake yamefika mwisho. Anaona ni kana kwamba haoni mbele. Hajui hukumu itakuwa vipi. And I think that led hata kwa kifo chake. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona vile paka akaitishwa kichwa. Kichwa kikakatwa. Alidoubt. Mutarajia. Trusting God is not easy. If I have to tell you the truth, trusting God is not easy. It's by faith. And where will it come from? From the word of God. Ukijua kwamba Bwana amekuwa pamoja nami, ameniita si kwa sababu ni mimi nilimtaka. Yohana 15:16 anasema, sio sisi tuliomchagua Bwana. We are not the one who chose him. Is the one who chose us. Alitupenda hata wakati ule tukiwa katika dhambi, wakati ule tukiwa katika wafu. Mfu haezi jichagulia ni nguo gani anataka kuvalishwa. When you are dead, you can't choose the type of shoes. Wewe ulikuwa unapenda hiyo rangi ama uko unapenda, wewe utavishwa na lazima uvae. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo uvae, unavishwa. Kuvaa si ile wewe mwenyewe unavaa, unavishwa. Hakuna mtu atakuuliza sasa unataka rangi gani, maana wanajua there's nothing you can do. Hiyo inafananishwa na mtu mwenye hajaokoka. Na hata katika hali ile Bwana akatupenda, Bwana akatuchagua, Bwana akatufanya wake. Kitu peke yake anauliza, kitu peke yake anataka ni kwamba tukamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Akisema kwamba atatenda, tukamwamini kwamba anatenda. Akisema kwamba hatawahi kutuacha, tuamini ya kwamba neno lake ni kweli na neno lake ni amina. Watoto mnaoenda shuleni, kuna wale ambao mnaenda boarding. Unaweza kuwa huko na mzazi wako pale, hauna babako, hauna mamako, hauna relative yako pale, unajipata huko peke yako. Na nataka kukwambia hauko peke yako. Kuna Mungu ambaye ako ndani yako, mwenye aliahidi ya kwamba hatawahi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoendelea kumwamini Bwana, wakati unapoendelea kuweka tegemeo lako kwa Bwana, kuna nguvu ambazo Bwana mwenyewe hupeana. Kuna amani ambayo Bwana hupeana. Kwa wale ambao wako katika ndoa, kwa wale ambao wako katika familia, there's nothing good that you'll do for you to be loved. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo wale ambao wameokoka, hata utake usitake, hata uoshe watu miguu, hata ufanyie kitu gani, kama Yesu hakupendwa, alifufua watu, akalisha watu, unataka upendo? Upendo kwa nini? Ni nini umefanya? Bwana Yesu asifiwe. Hautapendwa edo umefanya haukufanya. Yesu alilisha watu na akahakikisha watu wake wa karibu, wanafunzi wake, hawajakosa cha kubeba. Na ilifika mahali akajipata ako peke yake. Anawauliza, hivi hata ni sale moja hamwezi omba nami? So kama Yesu hakupendwa, kama Yesu hakuweza kupendwa, acha nikwambie, kama maisha yako ni kutarajia kupendwa, utakuwa unavunjika moyo sana.
Na ndio sababu nikawaambia hapa juzi wakati wa prayers Friday ya kwamba hata Yusufu hakupendwa. Alifanya kila kitu sawa, na bado akajipata prison. Kitu ya kwanza hata kabla ajipate prison, amechukua chakula kupelekea ndugu zake. Si yeye atashiba, ni wao watashiba, na bado hawakumpenda. Bila shaka walikula wakashiba, wakapata hizo nguvu sasa za kumfanyizia maneno. Tena bado wakataka pesa kupitia yeye. Ameenda huko, kufika huko nako hakuna chochote. Amefanya kibali cha Bwana kimekuwa juu ya hiyo nyumba. Mpaka Potifa anasema kwa hii nyumba. Sasa Yusufu ndio mwenye kusema, lakini bado akajipata wapi? Prison. Trust in the Lord. Pendana watu. Sijasema usipende mtu. Wapende na moyo wako wote. But usiwe na fikri ya kusema kwa sababu nimempenda huyu naye atanipenda, kwa sababu nimemfanyia hichi naye atanifanyia. Toa hiyo. Wakati unapofanya, jua ya kwamba unafanya ni kwa sababu wewe unawakilisha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachofanya, jua ya kwamba unawakilisha Kristo. Na hata ikifika mahali usikie kana kwamba umechoka, hauwezi, endelea kumwamini Bwana. The Bible says those who trust in the Lord are like Mount Zion, mlima ambao hautingisiki. Kuna mawimbi yatakuja, kuna mvua itanyesha, kuna gharika itakuja, lakini wakati Bwana anapokusimamisha kama mlima Sayuni, Bwana anapokuzingira kama vile anazingira watu wake, na siku kuzingira tu kwa siku moja, anakuzingira maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kwamba wakati unapookoka, you are heaven citizen. Your citizenship is in heaven. So Bwana hawezi kukuachilia. Sometimes watu wanaweza kosa kukuelewa. Whenever my daughter travels, it's a very long journey. Na hata wakati anapoingia gari hapa saa 8, ninajua by saa 2 atakuwa amefika asubuhi. Na I thank God, Juzi for the first time she traveled without her phone. Her phone was here. She has been traveling for the past 3 years. Peke yake anakuja with her phone. So atanipigia, mama, tumefika Narok, sijui ni kule nini. Namwambia tafuta kitoo chenye unaweza fanya, unaweza kula yenye haina mafuta ikakuharibu tumbo. Kidogo kidogo, mama, tumefika Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Nimwambie, we fanya hivi, weka hiyo simu na ujifinike kwenye mahali huko, unafanya nini? Ulale, tukutane Mombasa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Maybe hakuwa ananielewa, kwani mama ni kama huwa hataki. Why should I bother myself? There's a time she had problems. The first trip akuja peke yake, alikuwa na shida chungu mzima. Mpaka namwambia chukua simu mpatie dereva niongee naye. Namwambia dereva simamisha hiyo gari, mwanangu ako na shida. Na niko mbali huko. No matter how much I want to help, I can't help. Siri ni kwamba kila mmoja wenu, bora umeokoka, jua kwamba mahali popote unapoenda, hata kama wazazi wako hautakuwa pamoja nawe, Mungu akiwa pamoja nawe, malaika zake wanakuzingira. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi wa malaika, ulinzi wa malaika, upende usipende, these are blessings zenye huwezi zikataa, yani ni by force. Hizi una option, hizi ni by force. Malaika wanakuzingira ukiwa darasani, ukiwa katika gari, na ndio sababu unapata to them wanaona ni kama I don't care, bana mimi nitalala. Na namwambia Bwana, ninakushukuru, maana siwezi chukua nafasi hii. Hii nafasi ni yako. Tawala njiani, hiyo gari najua iko salama kwa sababu mwanangu yuko hapo na ninalala. Hallelujah. Na ninalala very peacefully because it's not my work. Siwezi linda hiyo gari,
Siwezi anza kumwambia dereva basi dereva huko basi endesha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninaachia Mungu, namwambia Bwana, hata kama kuna dereva, wewe ndio dereva wa hiyo gari. Huyo dereva ameumbwa na Mungu. Na Mungu anajua akili yake, anajua moyo wake. Hiyo ni assurance mnastahili kuwa nayo watoto. Bwana Yesu asifiwe. Continue trusting in God. It doesn't matter ni chochote gani kile ambacho kimetamkwa maishani mwako. Sometimes as children unapata tunaishi na hofu ya kuna kitu kilinenwa maishani mwangu. Sasa mimi hata hakuna lolote lenye naweza fanya. Mimi hata hakuna chochote chenye naweza fanya. Unasema mimi nimekuwa nikiitwa mjinga nikiwa mdogo. Mamangu amekuwa akinitamkia. There are things as mamas, as parents, unapata tunatamkia watoto. Hatujui ile. Kuna maneno, kuna majina ambayo tunatamkia watoto. Unapata haya majina yanakita mizizi. Jabezi akamlilia Bwana, akamwambia Bwana, hili jina mimi sikulitaka. Mamangu aliniita kwa sababu ya uchungu wake wenye alikuwa nao. Bwana, naomba unikumbuke. Kuna wengi wetu tumeita watoto wetu maumbwa. Haleluya. Unaita mtoto ulimutaja jina mzuri. Wakati ulipomzaa ukamwangalia hivi, kasema huyu ni kerubo. Haleluya. Alafu anakuja anafanya kitu, umemtuma sukari. Sukari robo, majani ndogo. Anaenda akiimba, akifika njiani anaona wengine wanacheza. Anasahau, anaenda dukani, anarudi na unga kilo moja. Na uko na ndoo mzima ulisiaga. Bwana Yesu asifiwe. Unangoja sukari na majani, anakuletea unga. Sema toka hapa mbwa wewe. Rudisha. Kuro. Hata kama ni chiwawa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona uite mtoto mbwa? Kuna siku mwanadamu anazaa mbwa. So wakati unapoita mtoto wako mbwa, jua kuna lijibu likubwa hapo. Ni nani? Na mzee wako akiwa hapo karibu, inamaanisha hata kama mzee ni nani? Maana jibu linaoa jibu lingine. Na wanazaa kajibwa. Bwana Yesu asifiwe. Chiwawa hazaliwi na mwanadamu. Chiwawa anazaliwa na jiwawa. Ni jiwawa ama ni chiwawa? Haleluya. Wakati unapoita mtoto wako mjinga, jinga sana wewe kuja hapa. How do you expect that school wanafundisha, walimu wameenda ma university kufundisha watoto, alafu waongozwe na mjinga? Unaita mtoto wako mjinga? Una expect mtoto wako akuje position 1 na ni mjinga? Bwana Yesu asifiwe. Akikuletea amekuwa 99 over 100. Tena huyo wa 100 alikuwa mgonjwa, hakuwa shule. Na yeye amekuwa 99, unamchapa. Unamchapa aje na ni mjinga, na lazima akamilishe the prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia na kitabu cha Isaiah. The book of Isaiah chapter 54. The book of Isaiah chapter 54. Verse 17, the Bible says, no weapon forged against you will prevail, and you will refute every tongue that accuses you. This is the heritage of the servants of the Lord, and this is their vindication from me, declares the Lord. Bwana Yesu asifiwe. That is Isaiah chapter 54 verse 17, and the last verse is John chapter 10 verse 10. I think wengi wanaijua. John chapter 10 verse 10, what does it say, Mora? The thief comes to steal, to kill, and to destroy. Continue. I have come that they may have life and have it abundantly. There are some versions, life in abundance. Kuna zengine that they may have life
have it to the full. Bwana Yesu asifiwe. Isaya kupitia Roho wa Bwana kamnenia kwamba hakuna silaha yoyote, hakuna jina lolote ambalo limewekezwa juu yako kinyume lenye litafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Watu kama wamekuita mjinga, aidha ni watu, aidha ni wazazi wako, hakuna chochote kile, so long as uko hapa Bamburi Mission Church. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote kile ambacho kimenenwa kinyume na maisha yako. Kuna wengine wanasema hayo familia hakuna lolote, yeye ndo amekuwa wa kwanza kwenda national school, yeye ndo amekuwa wa kwanza kwenda. Hakuna chochote kitakuja. Acha nikwambie mchana wa leo, hakuna chochote kile aidha kimenenwa, aidha ni watu walitolea sadaka, wanasema hayo familia watu hawaolewi. Hata yeye tumechangisha tu WhatsApp group, maana tunataka kwenda kula. Tukimaliza hapo hatuoni vikiendelea. Acha nikwambie, kama hakuna ndoa yenye medumu, maana watu walisema kweli, lakini sasa hivi kwa sababu umelisikia hili neno la Bwana, na neno la Bwana ni kweli, na neno la Bwana ni amina, kiri ya kwamba hakuna chenye kilinenwa kinyume na hii ndoa chenye kitasimama. Kama kujawahi kufaulu katika ndoa, mimi nitakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna yoyote mwenye amepita, mimi nitapita. Haleluya. Si kama ninaongea na mtu. Watu walikuwa wanasema Barawa hakuna biashara, Barawa hakuna biashara. Mama Emmanuel umekaa miaka mingapi bwana? Mwaka wa 5. Unaweza kama hali miaka 5 biashara inaenda tu, ukitafuta loan ukilipa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema Barawa hakuna biashara. Huwezi niambia mtu atakuja jenga nyumba yake ya zaidi ya milioni 5, alafu watu wanasema huko watu hakuna biashara. Nani amekwambia? Abraham akamwambia Lutu, chagua kwenye unataka wewe, jichukulie. Na wakati akitoka nyumbani, si Lutu alionyeshwa maono, ni Abrahamu aliambiwa toka katika nyumba yako, acha familia yako, utoke wewe na familia yako ambayo ni bibi yako, uenende katika nchi ambayo mimi Bwana nitakuonyesha. Haijalishi hata kama familia yake ilikuwa inajulikana vipi, haijalishi hata kama familia yake ilikuwa inaabudu miungu, sauti ya Bwana ilipomtokea, he trusted in the voice of the Lord na akaenda. So you can imagine, you are walking, umetoka kwenu, kule kwetu tunapandanga matoke, uko na ng'ombe zako umezieka hapo, alafu mtu anakuambia utoke. Wewe utaona ni pepo huyu, anza kukemea, moto na ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo utatazama shindo kabisa huyo pepo, tena utamfungia. Bwana akamwambia unatoka. Tena ni mzee, hata mtoto hana. Wengine wangesema huyu ni kama akili imeenda off. Na akatoka. Na kuna makosa kidogo akafanya, akabebana na Lutu kazini yake. Lutu naye ako na shida zake chungu mzima, akabebana nazo na akaenda. Kufika Canaan, Bwana akamwambia this is the place I've given to you and your descendants. Wameenda, mambo imeenda imeharibikiwa, mpaka imefika mahali wafanyikazi wake na Walutu wanakosana. Akaona sasa hapa afadhali hizi shida hizi nizishunge. Akamwambia chagua kwenye unataka, nenda. Na Lutu akaangalia, akaona Sodomu pale ni mahali biashara inanawiri vizuri. Sodomu pale ni mahali yani kuko vizuri, na akachagua kwenda Sodomu. Akasongea huko. Abrahamu siri alikuwa nayo ni kwamba si mahali pamebarikiwa, ni wewe mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Either uende mahali kuna biashara ama hakuna biashara, so long as uko na nuru ndani yako, so long as uko na siri ya Kristo ndani yako, ukienda mahali kuna giza, lazima hilo giza litoweke. So it's not about a place being blessed, it's about who you are. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndio siri unastahili kuwa nayo. Saluni unaweza ifungua hata juu. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa nyumba. Ni yule mtumishi mwenye nafanyanga kazi watanifuata, because I believe in the power of words in me. Mimi ndo ni wabaraka, si mahali. Na kila mahali nitakapoenda, mwingine akaja kanaambia, mama, hii area si ya biashara. Hii area mwanangu imeshinda watu, hata sijui kama utaiweza. 2001 mpaka sasa hivi tuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaona Kristo. Na hata kama siko, watu wanasema wanajua mama hayuko. Na nikiwa pale watu wanajua mama yuko. Hata kwangu nyumbani ilifika mahali majirani wanajua mama yuko ama mama hayuko. I don't know how they knew, but wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Maishani mwetu kuna watu wananena mambo kinyume na vile ambavyo tunatarajia. Kuna watu wanatuvunja moyo, si hao, ni zile roho zimeingia ndani yao. Kuna roho ya pepo ambaye haezi kuja hivi, anaingia katika vyombo. The devil is a spirit and he has to use an agent. Anaweza tumia mamako, anaweza tumia babako, anaweza tumia mtu wako wa karibu. Wakwamba unatarajia huyu mtu ndo akuinue, huyu mtu ndo anakuweka chini. The devil come to steal, to kill and to destroy. But we have trust in the Lord who gives life in abundance. Bwana Yesu asifiwe. We have trust in the Lord who gives life in abundance. Haijalishi hata kama unaonekana grades zako hazijakuwa mzuri. Kuanzia class 1 ni grade 1, umemaliza grade 7, unaona ndivyo sivyo. Acha nikwambie, watu huripiti hata mara 2 hata mara 3. Nilirudia shule na nikafanya mtihani na sikuanguka. Bwana Yesu asifiwe. I'm here. I'm not bragging. But unajua wanangu wanaona ni kama sijasoma, na kuna wale wengine wenye wanaona, especially wakati mwingine unapata nashindwa na neno moja la Kiingereza, ninauliza ninasema aje, mtu anaona huyu mama ni kama no. Let me tell you, kuna wale wanasema let me tell you mine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupatia neema. Nilisoma miaka yote nikagonjeka, maana kuna ile roho yenye ilikuwa imefunga nisisome. Ninapata blackouts, ninatibiwa ugonjwa wenye hauko. Najua kuna wengi husumbuliwa na magonjwa yenye hayaonekani kule hospitalini, na si kwamba eti hayako, yako. Jana ndio nilikuwa nimeketi ninaangalia ukuu wa Mungu. Nimeketi hapa nikakuwa ninafikiria, there's a time nilikuwa nafundisha chemistry na physics Roka secondary. Na jana nikakuwa nimeketi ninaangalia mimi huyu 2007 nikifanya mtihani with all the sciences, na hakuna science nilipata below C. Bwana Yesu asifiwe. I can see my boys wanna smile. That means a lot. Ukiwa na shida ya anything with the mall concept, you can come, lakini msinifuate saa hizi, leo nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I can do. Hata kama mimi unaweza pata nimesahau, I can tell you, just give me the textbook in 15 minutes I will show. And with the guidance of the Holy Spirit, sasa you can imagine. Bwana Yesu asifiwe. Ule wakati nilikuwa sijaokoka, na sasa hivi sasa niko na roho wa Bwana. So you can imagine. Nataka tu niwatie moyo. Shetani yuko na anafanya kazi. Kuna sauti tutazisikia.